As Anthony said, we have had many discouragements, but also you are our encouragement. Basi kama vile Anthony amesema, tumekuwa na vivunja moyo vingi, lakini nyinyi mmekuwa watu kutia moyo. As Anthony was speaking, I was reminded that the scripture teaches. Kama vile Anthony alikuwa anaongea, nilikuwa nafunuliwa kwamba maandiko yanasema that the Lord will build his church. Ya kwamba Bwana atajenga kanisa lake. And the gates of hell shall not prevail. Na malango ya kuzimu haitashinda. So we must fight on and battle on. Basi lazima tupigane hizi vita na tuendelee. My vision and my passion for you. Maono yangu na matamanio yangu kwenu. Is two things. Ni mambo tu mawili. One, that you be built up in Christ. Moja ni kwamba mjengeke katika Kristo. So that as you are built up. Ya kwamba wakati mnapojengeka. You may also build up your congregation. Pia mkaweze kujenga makundi yenu mnayohudumia. We want in time to engage with you maybe in farming projects. Nataka tuwaingize wakati mwingine katika mambo ya ukulima. So that not only are you spiritually built up. Sio kwamba tu muwe tu mko na mambo ya kiroho mjengeka kiroho peke yake. But also physically. Bali pia hata kiasili pia mjengeke. Please be patient and bear with us. Tafadhali muvumilie na mtu vumilie nasi.